Kuna wengine ambao wameshamaliza lakini yani sijui nikwambieje, lakini sura amesema nimechoka. Kufaji sana meremeta mwenga hapo ni neema, sema ni neema. Jamani kuna watu ambao wako hospitalini saa hii, hata ukimpelekea nguo kama hiyo ambayo umevaa atakuangalia akiwa na nguvu. Ndio basi. Yaani hana atakachokifanya baada ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema nitamrudishia Bwana mimi kwa ukarimu wake wote alionitendea. Kama tupo hapa ni neema ya Mungu. Hakuna yule atakayesema kwamba ni nguvu zangu ndiye nimefanya. Mara nyingi wa mimi ninavyojichunguza na angalia, ungewezaje kuniona mtu kama mimi kwa maisha ambayo nimekushuhudia hapa? Ningeweza kusimama hivi mbele yako leo? Mtu mmoja aseme amen. Amen. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Inawezekanaje? Nakumbuka siku moja baba mdogo akanichukua akanipeleka njia ambayo tunaelekea makaburini. Akafika njiani akaniambia, "Justin, umekumbuka njia hii?" Nikasema ndiyo. Akasema njia hii ndio tumemzika baba yako. Tumempeleka kwa njia hii hii. Kwa hiyo na wewe subiri, baada ya siku kadhaa, kwa siku chache hapa, tutakupeleka kwa njia hii hii. Maana alitaka kuniambia kwamba gisi tulivyomuua baba yako nawe tutakuua. Lakini nikutangazie leo, yule baba mdogo mimi nilimpeleka kwa njia hiyo, na sasa ni marehemu na nimesha msahau. Nimemkumbuka ndo leo ninavyoshuhudia. Yeye aliniambia atanipeleka kwa njia hiyo, lakini mimi nimetangulia kumpeleka, ni marehemu. Oh, haleluya. Mungu akiwa na mpango na wewe, hata maadui wako anawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda haujijui, kuna watu ambao Mungu amewaua kwa kukuhifadhi wewe uwe hai. Amen. Ni kutokuelewa. Kuna watu waliokupiga vita na Mungu amewaua. Mungu kwa ajili ya mission yake ana gharama, anaweza hata kuangamiza kwa sababu ya mission yake. Mungu haangalii mtu, Mungu anaangalia mission aliyonayo kwa yule mtu. Amen. Unaweza kuwa haijalishi kimo, masomo, makosa ulionayo. Mungu hajali, anajali mission aliyonayo. Na hiyo ndio inakulinda wewe. Kama tupo hapa tulindwe na kingine, tunalindwa na vitu viwili. Mission tuliona ndio natulinda. Na ndio maana wewe hakuna mtu atakaye kuua. Kitakachokuua ni vitu viwili. Utakufa ukimaliza mission yako ndio nakufa, ama ukienda ukiharibu mission yako. Wangapi wanakumbuka mtumishi aliyeitwa na yule mtu yule mtumishi wa Mungu aliyetuma kwenda kutabiri katika Wafalme wa Kwanza sura 13. Mungu anamwambia uende ukatabiri Beteli, na sasa usirudie kwa njia hiyo. Kilichomuua ni kwenda kinyume na mission Mungu alimpa. Kwa hiyo sisi, wewe jinsi unavyonitazama, hakuna mchawi atakuua. Kifo chako kinategemea mambo mawili: kumaliza kwa mission yako, ikiisha hauna hata dakika ya kuendelea, safari yako itaisha. Na kitakachokuua ni kutokuheshimu mission. Kama una mission Mungu alikupa, ukiharibu kia, basi ujue wewe hauendi mpokote. Lakini nakutabiria, hauwezi kufa kabla hujamaliza mission yako. Nasema tena, huwezi kufa kabla hujamaliza. Kile Mungu alichoweka ndani yako lazima, hebu sema lazima. Mtu mmoja sema lazima. Eh, wapande washuke lazima. Wow, haleluya. Amen. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake? Yes God, yes God. Nimrudishie Bwana nini? Yes Lord. Haleluya. Daudi sio kwamba ameisha kwa kujiswali tu, lakini akajipatia jibu. Kwenye mstari wa ngapi? Sura hiyo ya 16, ya 116 na mstari wa 17. Daudi anasema, nitamtolea Bwana dhabihu ya kushukuru. Wangapi wanakumbuka kama Daudi ni mwimbaji? Alikuwa mwimbaji. Hata vinanda alivyo, kuna vinanda ambavyo amevitengeneza kwa mikono yake mwenyewe. Hebu tuache kudanganyana jamani. Unaingia kanisani unataka kuwadanganya watu kwamba, jamani, namshukuru Mungu, nilikuwa mjamzito sasa nimejifungua. Hebu nina wimbo. Nani kakwambia kwamba wakati wa mambo ya kushukuru ni kuimba? Toka hapo na upuuzi. Hebu jamani simameni, nalisikia kuimba. Nani kakwambia kwamba Mungu akikutendea mambo makuu ni kuimba? Daudi alijua, ndio mwimbaji mkuu tunayemuiga leo ni Daudi. Angejua kwamba wakati Mungu anakutendea mambo makuu ni kuimba, angeliimba. Lakini Daudi anasema, nitamrudishia Bwana nini kwa ukarimu alionitendea? Anasema nitamtolea. Sio nitamwimbia.
utamtolea sadaka dhabi ya shukrani. Oh, hallelujah. Utamtolea dhabi. Wakati wa kushukuru ni kuto. Shukrani haiko kwenye maneno, shukrani ni matendo. Hallelujah. Hallelujah. Na staili hii si staili. Asante ni wewe kama ni Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Jamani tuimbe. Hapana, usiingize watu kwenye makosa ambao hawajui. Wewe sema.